Hebu tuambie nini ilifanyika hapa jana. Sasa ukijana mliona hapa ametandikwa njana ninjo alikuwa ameiba simu. Na usipate ukiiba njo tutakufanya hivyo hivyo. Tutatuma roho yako kwa Yesu. Na hata mimi niliibiwa. Niliibiwa simu last week. Tusikushike. Nyamaza. Mambo ya wezi, achia wezi. Kwani wewe ni mwizi unaongea? Kwa hapa ni kizorai. Hapana. Na mimi najibu kitu nimeulizwa hapa. Ongea, serikali kupee kazi. Sitaki kazi mimi ni mwanafunzi. Ntakufinya. Finya. Ntakufinya.